Alexander, la mafia de Stan Bang. Ducky, ducky, top down. Bucky, top down. Fling it top down. Give me the. Ducky, top down. Bucky, top down. Fling it top down. Give me the. I'm Patron, ganja by the moon. We about black and brown, we are cruise through the town. My is around, if a ocean we drown. Girl, I tell me, see me, the toughest thing bound to bound. We miss spin at the club, select a truck. Mama, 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 mama
Na mpia kitu gani? Angalia nguo zangu mimi nafua fomu la mbili mbili. Sasa hakuna bwana. Wewe kama nalo kunichagulia adhabu kumpa huyo. Hata kama hivyo bwana. Hata kama kitu gani? Kiasi hivyo. Wewe mtoto mshenzi unafua nguo leta mambo ya ajabu tena. Sasa kukumajia nguo tu ndio mpige. Sasa ndio nimeshampiga. Nimeshampiga sasa. Sasa kwa simu kampiga au kuja kuniambia mwenyewe. Nimeshampiga sasa. Mimi sikuogopi, unasikia? Mimi mwenyewe sikuogopi na uso demu yangu. Nikwambie sasa huyu sada mwangu wewe umekuja kusababisha nini kukuta kusubiria kusubiria mali hapa. Mali kitu gani? Mali ya baba yako. Usitaje hiyo. Mali sio yako wewe. Hajafanya kunioa. Kwa nini mtoto unanipiga kalabe? Mimi nakwambia huyu mtoto mwenyewe anasababisha sada ya baba kwa sababu ya mali tumemsingizia. Kwa mali gani? Nani analijua? Mali gani kitu gani achana nini? Kuna nani? Sio wapi, sio wapi kabisa. Mwangalie kwa dhati shara kwa kukuanzia sio mimi. Angalia mwana, haya mpiga mtoto kama nini bala. Mpaka angalia, kama alibia vya kuzitu vya usika mwanibia kakatiwa kakatiwa. Kama mchakuwa, haka piga. Kama mchakuwa, haka piga. Wengi. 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 Achana na huyu mnafiki. Mnafiki nani? Wewe mama yako wewe mtoto. Mama yako kitu gani? Mama yangu anaweza kanisa mimi huyu. Wewe usimwambie mtoto mbaya. Unaharibia kitu gani? Mimi sasa niko rose. Wewe ni kwa rose mzee. I have a respect for you. Wewe ni mtoto mbaya. Kwenda huko. Kwenda kitu gani mimi mwana Yesu? Usifikie na shoboka na hizi mali na vinyumba vyako. Na uanze kwa sistemu yoyote. Angalia. Tuangalia sasa. Wewe. Hala. Tusimbona na tabu ndani. Bafu. Hi, baby. Vipi? Okay. Mambo. Poa. Tena fadhali nikuje. Maana kitu cha saluni kinikisha, afu na zile rollers zilizokuwa nimemwambia na hujanunua. Bibi na zile hela pia. Hizo ni matatizo yangu. Yamo kimuna mtoto amekuja na sana. Sasa wewe unaongea tu. Unajua kama nilitoka nimetema matatizo gani huko nilikotoka. Nimekuja hapa ili nipumzike na naona niletea mambo mengine ya ajabu. Nimetoka kwa nyumbani nishotebuliwa na kuja hapo naomba kunitegua. Kwani mimi nimejua kama wameshakuuzi huko, mimi sinakwambia tu. Nasema na chill. Kazidi umbea. Sasa wewe naona hapa ni. Ah.
So kipo mzee. Unapiga mtoto sasa? Mzee wewe si mzazi tukua kuna usawa. Sema hivi kwanza sasa sitaki kukuona ndani ya nyumba. Eh? Eh, utakuwa hapo ndani sasa. Naona sasa unampiga piga mtoto bila sababu za msingi. Sasa kwa nini niwaache? Kwa nini niwaache kati ya mbea? Aje mwanangu. Ondoka. Usiniambie kitu kama hicho. Kwa hiyo unamaanisha? Yule nimemsomesha kwa sababu wewe ni mpuzi. Umejitoa mwenyewe. Nimekusomesha kwa sababu unaweza. Kwa hiyo akili yako inakutuma kama mimi ninashoboka na uliso huko ndani. Nenda. Naondoka. Kwenda ukapita kule kwa mjomba. Nakwambia aje hivi mimi sishoboki na nyumba. Nakwambia simulizi wako huyo. Ndio. Tutaona. Sawa. Wewe nenda huko. Somesha sana huko. Acha na mimi. Tumbo ka biscuit. Bafu kabisa. Ungaa. Kwenda usoleka kwenye mjomba. Acha na mimi. Hakuna noma. Jamani, mimi ni rafiki zangu washikaji. Okay baby. No mbona. Mimi hapa niko na nawe. Slowly, slowly. Okay, okay. Mhm. Mala yuzi. Mna pesa. Alamba, alamba.
kuachia. Masaa mawili? Yaani hao wateja wote waliojaa tangia asubuhi unafanya kazi unaniambia yaani au wanaweza wakakosa 20,000 hapo. Nimekupa hela ile bwana. Hela, wateja wawili unasema wateja wengi? Tu baada masaa mawili nitakupa. Siwezi kufanya hivyo. Na unategemea mimi hela naenda kupata hapa. Unahitaji pesa. Enki wewe ulikuja na hela nyingi sana kwa baba yako yani. Lakini umezichezea bila sababu yoyote yani. Eh? Hivi wewe una matatizo kwenye kichwa? Wewe ni mtambo, chizi au umeanza kuandavo crazy? Eh? Nimekuja na pesa nyingi kutoka babangu ndio sikatai. Hizo pesa nilikuwa natumia peke yangu. Unaanzaje kumshauri mtu kitu akifanya asikifanye hicho afu mdomo wewe na wewe unafanya? Yaani kama unaniambia nisikanyage mkojo na wewe unakanyaga mkojo. Pesa nilikuwepo nazo nimetumia na wewe. Basi kama ndio hivyo ungekuwa unabaki nyumbani ukaniacha mimi na rafiki zangu kutumia zile pesa. Mimi sipendi ujinga, nahitaji pesa. Mambo ya baby mistake. Sijui nikwambie kitu. Nataka hela bwana. Sawa, nimekuelewa lakini naomba uelewe kama mimi nahitaji pesa. Habari za baby sizitaki. Okay, kwa kipindi hiki ungerudi kwa baba yako, kajaribu kumwomba msamaha. Mimi najua ndio mwisho leo kunibia kauli zako za kijinga kwangu. Ili mambo ya yani, mimi niende nikamwombe hela babangu, wewe unataka kuniambia vitu kama hivyo. Yaani mimi unaletea mambo ya kijinga jinga nini? Lakini sasa unaona unaletea mambo ya kijinga jinga nini nakwambia? Sasa shida ndo mami nakushauri. Sasa mimi naenda kuchukua pesa mwenyewe hapo ndani. Sweetie. Sweetie, sweetie. Baby, sweetie. Sweetie, sokari. Samahani. Mimi unaweza kuniongeza pesa? Okay, nilikuwa nahitaji pesa hizo nyingi. Kwa nini vipi nini nusu umetengeneza nywele ndo maana nakwambia nahitaji hizo pesa na maana unielewe? Hey, can you shut up? I'm talking about the money. How dare you? Nahitaji hizo pesa. I need the money. Alafu na wewe tabia za kuniita mimi chizi utakuja na kupasua mbwa wewe. Tabia mbaya tu. Tabia mbaya unazijua. Sawa. Mbona msimwelewe? Mbona hivi? Jamani, pamoja na kama yani huyo ndio cha ukorofi na kila kitu, lakini mzee mimi hapa kwa na mambo msingizi wangu. Haya, acha sasa ndio ni shamzo.
Sasa mkuu, kuna hizi hapa dogo ni mtaji uzizimishe. Ya, sasa. Tazinisha baadaye dogo. Sasa kuna kazi kwa naifanya. Nitakujulisha, nitakuita baadaye. Ah, okay. Mkuu, inaambia kuna jambo unataka kunidokeza. What is it? Kuna hili swala la kubana matumizi. Kweli, mshe jambo zuri sana. Tunahitaji kulipa deni mapema iwezekanavyo, ili kampuni yetu iweze kutoa ile kikao kijacho. Wewe na staff. Na kweli. Naingia tu kimya. Naingia tu. Mzee, sikuliza nikwambie kitu. Kuna sababu gani nimekupiga hodi? Hii ndio ofisi ya baba. Sasa hiyo ndio sababu? Yaani kwa maisha ambayo mimi naishi huko mtaani, yaani sidhani kama salamu ni nini. Kila saa. Wewe unataka kusema nini hapa? Hapa ofisini. Kwani tutaomba kwa sababu zako wote wanafahamu. Okay, nashukuru. Like. Nashukuru kumfahamu. Mzee umekuja kanahitaji pesa. Maisha yangu unaoishi kwa mtaani mabaya mno. Huwezi ukataka kazi pesa hivi hivi tu. Nimekuhudumia kiasi cha kuona sasa uko mtu mzima na hivi. Mzee una matatizo gani? Kwani wewe unalizaa kuleta kwa duniani kwa shida? Nahitaji pesa. Nahitaji pesa. Naomba unipe hela. Naomba unipe hela. Hayo ndio maisha umechagua usipike. Mzee, nimeshachagua maisha haya, nahitaji unipe pesa. Full stop. Yaani sio hicho cha nimekupa pesa kama utu uzima kama huu, hakuna mtu kifanya ni uhuni tu. Mzee, mimi nahitaji pesa, sihitaji rongorongo. Lakini pamoja na hayo wengi, kwa jinsi unavyoongea na huyu mzee, kama unaongea na mtoto mdogo, huyu mzazi wako, hebu mheshimu. What are you talking about? What are you talking about? Do you know who am I? Fuck you! Eki, unaongea kwenye hii ofisi ya kama nani? Eki! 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 Unaongea kwenye hii ofisi ya kama nani? Kama nani ya Mungu wa wewe? Eki, please, wait! Fuck you! Eki, who are you? Unaongea kwenye ofisi kama nani? Nitakuangamiza! Unakuja na silaha kwenye ofisi yangu? Unaongea na wewe, unaongea kwenye ofisi kama nani? Nasema, hebu ondoka. Hebu ondoka. Umesikia? Hebu ondoka hapa bana. Takutia polisi hapa leo kuchukua kondoo kibali. You're gonna pay for this. Hey, what's up?
Nimewachia kazi kidogo kule. Sasa nataka niende nikuta ameshamaliza niwalipe alafu nirudi. Sitoka sana. Leo. Asante. Bibi mwanangu, kulete nini toka shamba? Weka kaida yangu, leche matunda juice. Haya, okay. Nakuletea kwa mengi. Safari njema. Thank you.
Nashukuru sana baba kwa kunirudisha nyumbani. Ndio. Lakini niko na ombi moja kwako. Unajua kutokana na umri wangu, majukumu nilionayo, kiukweli sijisikii vizuri kuja kuendelea kuishi nyumbani na wewe. Ila kitu ambacho naweza kukisema kwa sasa hivi kwamba nitakuwa pamoja na mdogo wangu Nice. Baba, tutakuwa tuko bega kwa bega, tutashirikiana kwa hali na mali, bega kwa bega, katika kuhakikisha tunatengeneza misingi mizuri ya familia yetu, kwa sababu naamini kwamba sisi sote ni damu yako pamoja. Mama ni tofauti, nakupenda sana. Msikia kakaako Nasi, mi nashukuru kwa mtambua mimi mdogo wako. Usijali. Basi mi nafikiri tukusa kati wa kuongozana. Cheers.
Something like 3 minutes only. Yeah, or 5. Actually. Usifikiri hapo unaongea na Enki yule kaka yako, unaongea na bandidu. Na kinachokuponza wewe ni kitendo cha mzee kuongea kama wewe utakuwa mlisi wa zile mali za nyumbani. Nimekuchagulia adhabu moja nzuri sana. Nitakuacha hapa kwa njaa. Utakufa kwa njaa na mabaki yako yatakuwa ni chakula cha ndege wa msitu.
Wewe. Mtoto wangu yuko wapi? Mimi nashangaa mpaka saizi hajafika na sio faida yake. Ai wasikali bwana. Thank you.
sababu nasikia hata iliyopelekea mzee kufikia hapa ni kwamba amepata taarifa kwamba Rais pia akauawa. Inakuwaje? Yaani mimi nimefanya kazi kwa mzee takriban miaka saba. Sikusikia matatizo yote ndani ya ofisi hata nje. Shindwa kuelewa matatizo yanatokea wapi. Wajibu nani, hii vitu mimi inaniuma sana. Kwa sababu nikifikiria kuanzia mimi nikiwa mdogo mpaka mama yangu alipofariki, mpaka baba kaja akamua mama yangu mwingine ambaye naye amefariki, unaelewa? Kiukweli sikuwahi kuona matukio ya ajabu yaliyotukumba katika familia yetu kama haya yanayotokea sasa hivi. Naumia sana kwa wote. Yaani inaniuma sana. Sasa sasa. Baridi. Bika. Ndio na bega. Baba. Tafuti sana mjuzi mama. Macho ndio ni hapo au ni kiasi? Tuko hospitali. Samahani jina. Mimi namhitaji mhusika mkuu wa mgonjwa. Wewe ni nani kwa mgonjwa? Ni first mwana wake. Unakuhitaji mara moja. Ndugu yangu mbona mzembe mzembe?
Vipi? Fungua haraka kipuzo, wezi yuwa mnumia kiasi gani ubinti? Ah, simamu. Unaweza kutueleza ukweli bila kuficha kwamba umefikaje hapa? Usiwe na wasiwasi binti, sisi ni wawindaji katika eneo hili. Na tuko tayari kukusaidia chochote kile endapo utatueleza ukweli ni namna gani umeweza kufika katika eneo hili. Mika, kaka wangu na wenzake ndio walikuja kunitupa huko. Tatizo ni nini? Kaka wangu tu hataki niishi nyumbani. Na wala hataki niishi maisha baba. Hata mamangu pia alimuona. Na mkutu baba toka lini? Tangu jana, yani nikuwa nipo kule ndani ndani. Sasa usiku nilikuwa naogopa, nikahisi labda wanyama wanaweza wakaja, ndio nikajitahidi kujisogeza ndio nikawa nimefika hapa. Nataka tukuchukue tukupeleke kwenye kambi yetu. Sijui unaweza kutembea? Sikiliza kipuzo. Wewe mbebe huyu. Alafu mimi na tutapokezana bila safari. Mesema mwache ulisikii? Usintuze mdinga mkubwa wewe. Siwezi kumwacha. Ni uwe na mimi ni muwe. Au tukuze wote. Achia, achia kabisa. Nitakwambia ukanyage wewe achia. Kulia, kata kulia. Okay. Kanyaga breki ushtuke sasa. Panisha juu, ya. Unashuka. Come on, rolling. Action. Don't touch me! Mame! Alafu wewe, tabia za kunita mimi mchizi, nitakuja kuzaa na wewe. Nimekosea kidogo. Action! Take two. Don't touch me!
you! How dare you! I need the money! Alafu wewe tabia za kuniita mimi mchizi mwisho leo. Nitakuja kuzaa na wewe. Koma manga wewe. Tabia mbaya. Tabia mbaya unazijua? Tabia mbaya unazijua? Nitakuonyesha. Alafu wewe tabia kuniita mimi mchizi mwisho leo. Ng'ombe. Unataka nini wewe? Ni babako. Ya. Kaj. No, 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 no